ya niko hapa na Kimani Eshowa kwa mtu mumulega na mwe umirie niko mwirao mwe umirie merie nwetano no uguo mtu miyoshuaria gutire mundu tugwitikira athamio mugunda wake kana tiguo sababu venye naibu wa rais amesema kila mtu ako na haki zake za kikatiba, kweli si kweli? Na university inafaa ilete maendeleo na iwe ni ya kushikanisha watu, sio kuwatenganisha mpaka na maiti za wale waliotuacha kitambo, kweli si kweli? Mimi nataka niwaambie, kama university inataka kujengwa, kuna watu hapa Gatundu wako na mashamba maeka mamia na mamia, waende wajenge university kwa hayo mashamba, muachane na mahasla wa kawaida. Ovori ava vaito mare yoyo yavi nego wa migunda na iguo tuciana ciao tukugitira migunda uri kana tiguo. Jamani, mumeamua tusaidie huyu jamaa? Alitusaidia ama hakutusaidia? Gatundu mumeamua? Ni mtu ataijua huyu jamaa akishikana na madigidi na weta na sisi wote tuunde serikali moja ya mahasa. Thank you. Kura siakatane yeye kwenye mata. Aya.